Basi humu nchini nakuletea makala mpya ambayo inakwenda kwa jina Ukweli Kinzani. Ukweli Kinzani ni matokeo yanayohusu serikali ya Kenya. Ni jinsi gani serikali hafifu, serikali iliyojawa na dhulma, serikali inayotesa raia wake. Ukweli Kinzani ni kipindi inayokujia kwa upya sana humu nchini. Ukweli Kinzani itakuelezea jinsi gani serikali ya Kenya inavyonyanyasa wananchi. Ni serikali iliyojaa vituko, vituko tu si vya kuchekesha bali za kuogofya mno. Ni vituko ambayo kadri